Mimi nataka niwaulize wale viongozi wenzangu wote katika taifa letu la Kenya. Sisi tulikubaliana mambo ya BBI, tulikubaliana tutafute copies ya kutosha, wananchi wajisomee na wajitolee uamuzi. Ni lini ilibadilika kwamba ile tulisema wananchi wajisomee na ujiamulie? Ilibadilika siku gani sasa tunaambiwa kuna viongozi wa vyama ndio wanataka kusomea wananchi, ndio waamulie wananchi? Ilibadilika siku gani? Ninyi watu wa Vihiga, mnataka kusomewa ama mnataka kujisomea? Mnataka muamuliwe ama mnataka kujiamulia? Sasa hii ngoma mpya imeanzwa, this political mobilization. Swali la pili mimi nataka niulize, nani amepinga BBI? Iko mtu amepinga BBI? Sasa kama kila Mkenya amekubali mambo ya BBI, kampeni hii yote inafanywa ni kampeni ya nini? Ama ni kampeni ya kutafuta vile ya kufuja pesa ya serikali? What is the campaign about? Kama watu walikubali mambo hiyo ya BBI, sasa hii sarakasi yote inatengenezwa ni ya kupeleka wapi? Jambo la tatu, kama kuna watu wanapinga BBI, wawache kujificha nyuma ya hii kampeni. Waseme ile BBI ilitoka hawakubaliani nayo, na watuambie ni kipengele gani, ni sehemu gani hawataki na wanataka nini, kuliko kuzungusha wa Kenya na porojo mingi na mikutano mingi na siasa mingi ambayo haina maana yoyote. Wajitokeze waseme ni nini hawapendi kwa ile BBI iliandikwa, ikatolewa, wananchi wakaambiwa wasome. What happened? Ni nini lilifanyika? Ama ni aje jameni? Tuko pamoja? Hiyo maswali watujibu, watuambie shida yao na BBI hii ni nini? Campaign hii yote inafanywa kushawishi nani? Si watu wote walikubali hii mambo ya BBI? So campaign ni kushawishi nani? What they want to persuade who? Ama ni aje jameni? Eh? Ama ni njia tu ya kutumia pesa ya wananchi? Kwenda kufanya mkutano huko, pesa ya wananchi ni pesa ya maendeleo.